Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakutana hapa kuzitazama zile zilizo hapa na kutrend sana kuna kwa mitandao ya kijamii. Ni wakati mwingine tena ambapo tunakuletea taarifa kuhusiana na kila ambacho leo kimechomoza kuhusiana na lile sekeseke la dabi ya Kariakoo. Unaambiwa kwamba viongozi wa bodi ya ligi sasa wamekubali kujihuzulu. Viongozi wawili wa ngazi ya juu kabisa kutoka bodi ya ligi wamekubali kujihuzulu. Sio ni kwa sababu Young Africans wanawataka wajihuzulu, bali wametenguliwa, uteuzi wao umetenguliwa na rais wa TFF. Bana, nini kinaendelea kuhusiana na sakata hili ambalo linazidi kuzua sura mpya siku hadi siku? Basi nikwambie, fuatana nami katika muda wote ambao tutakuwepo hapa ili kukupasha taarifa uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo wakati kama huu hapa. Cha kukusihi wewe, nitakufanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utairuhusu nayo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiwekea wakati mzuri wa kuzitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote wakati wowote, kwa sababu utakuwa unapata taarifa kama kuna taarifa mpya imekwisha kuwekwa kuna channel yako pendwa hii hapa ya HNT Media, ambayo inakuletea taarifa za michezo kila wakati mara baada tu ya kuhappen. Unaambiwa uongozi wa bodi ya ligi TPLB bwana wamejihuzulu. Wangapi hao? Unaambiwa sasa wamefikia watatu. Unaambiwa Philemon Ntahilanja ndo amekuwa mtu wa kwanza kujihuzulu kutokana na yeye alijihuzulu kutokana na yeye hakukubaliana na mawazo ya kuahilishwa kwa dabi siku ya tarehe 8 tu mara baada ya maamuzi ya kuahilishwa kwa dabi ya Kariakoo. Basi akaona kwamba yeye akapingana na maamuzi hayo na akafikia uamuzi wa kujihuzuru bodi hiyo, kwa sababu alihaini makubaliano ya kuahilishwa kwa bodi hiyo. Lakini hivi sasa kuna taarifa, kuna tetesi ambazo zimetufikia hivi karibuni kutoka kwa mchambuzi na mdau wa masuala ya michezo hapa Tanzania, moja kati ya mchambuzi mkubwa ambaye ameweza kutupenyezea taarifa hii. Unaambiwa kwamba Steven Mgoto, mwenyekiti wa bodi hiyo ya ligi, pamoja na mtendaji mkuu Almas Kasongo tayari nao watajihuzulu na taarifa zao zitawekwa katika vyombo vya umma hivi karibuni. Unaambiwa wametakiwa wajihuzuru ili kupisha sakata hili ambalo linaendelea. Dua za wana Young Africans zinaweza zikawa zimekubaliwa kutokana na kwamba ni wiki ya pili sasa wameshindwa kutoa maamuzi juu ya kile kilichotokea. Mpaka sasa hawana kitu cha kufanya, hawana kitu cha kuzungumza. Vikao vimekuwa vikikaliwa, lakini hakuna statement yoyote inayotoka. Kwa namna hiyo basi unaona kabisa kwamba ni viongozi ambao hawatoshi kusimamia mpira wetu wa Tanzania. Basi wameombwa waachie ngazi, wajiweke pembeni na wafanye mambo mengine. Lakini kwa nukta hiyo atateuliwa mwenyekiti wa bodi ya ligi mwingine, lakini pia mtendaji mkuu mwingine. Lakini panga halijaishia hapo tu. Katika wajumbe wengine ambao walikuwepo katika bodi hiyo, basi unaambiwa kwamba nao wamebadilishwa. Kuna wengine wameachwa na wengine wamebadilishiwa majukumu katika bodi hiyo ya ligi. Hizi ni za ndani kabisa ambazo zimetufikia, lakini nikwambie kwamba endelea tu kusubiria hiyo taarifa ambayo itakuja kutolewa kwa viongozi hao wawili walioambiwa jihuzuru kutokana na kwamba wameshindwa kutoa maamuzi na wameshindwa kutatua mgogoro uliopo kati ya Simba na Yanga. Lakini pia TFF bodi ya ligi wameshindwa kuamua ni nini cha kufanya na kuipangia tarehe mchezo ambao uliahilishwa. Unaona kabisa kwamba inaweza ikawa makosa yapo kwa upande wa bodi ya ligi, ndo maana wanashindwa kila wakitoka hadharani kuongea, basi wakitoa statement yoyote unaona kabisa wanashambuliwa kwa hoja nyingi ambazo wanakosa majibu ya kuzijibu. Kwa nukta hiyo wameambiwa waachie ngazi, wajiweke pembeni ili waweze kuchaguliwa viongozi wengine. Lakini hapo yanaweza yakawa
inaweza ikawa ndo suluhu ya jambo hili. Young Africans unaambiwa tarehe 27 wameitwa na waziri wa zamana ya michezo na burudani Mheshimiwa Palamagamba Kabudi hapo Dodoma, uongozi wa Simba Sports Club, lakini pia uongozi wa Young Africans na uongozi wa TFF wameitwa hapo. Nafikiri watakwenda kulijadili jambo hilo, licha ya kwamba masuala ya football hayaingiliani kabisa na government. Lolote takalotokea hapo basi usishangae kuona kwamba Young Africans wamebadilisha msimamo wao kutokana na kwamba walikuwa hawana imani na bodi. Tayari bodi imeshavunjwa, huenda ikawa ni njia ya kuwafanya Young Africans wakubali kucheza mchezo huu wa marejeo wa marejeano. Nafikiri baada ya hapo utaona mechi imepangiwa tarehe, lakini kwa sasa bado ngoma mbichi kabisa. Uongozi wa bodi ya ligi wameshindwa kung'amua nini wafanye, nini wasifanye. Zimekuwa danadana, ngonjera nyingi kutoa maamuzi juu ya swala hili. Unaambiwa kwamba wameshindwa nini cha kufanya, kwa sababu kila walichokuwa wanataka kukifanya wanaona kama wanakosea. Yani ni kwamba wamevamia fensi ya michongoma wakiwa kifua wazi. Wajiandae tu kutibu majeraha kwa sababu wameataka wenyewe. Tumepita katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, imepenyezewa habari kuwa kikao kimeitishwa katika kutafuta suluhu ya jambo hili na kutaka busara itumike badala ya kanuni. Wengine ni makada kweli kweli, na tumefundishwa utii usio na mawakala wa serikali yetu, ila pia tunawajua viongozi wetu wapo hapa kwa niaba ya watu. Tunaamini watazingatia pia msimamo wa wananchi na stadi ya uongozi wetu kikamilifu. Lazima tutekeleze kanuni zetu kwanza, kisha busara, hekima zitafuata baadaye. Imekuwa kawaida yao mara kadhaa kutotekeleza kanuni walizojiwekea wenyewe, na baadaye likiharibika hupenda kukimbilia kwenu na kuhalalisha makosa yao. Bana, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa na komenti nyingi sana kutokana na hiti ambacho alikiandika. Unaona kabisa kwamba huenda kweli dabi hii ikachezwa kutokana na maandiko ambayo yamekuwa yakiendelea kuna kwa mitandao ya kijamii, hasa katika sakata hili la kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo. Kwa alichokiandika Haji Sunday Manara siku 2 nyuma, alifanya interview na kituo kimoja alifanya mahojiano na Clouds Media kuhusiana na msimamo wa Young Africans kutocheza mechi hii. Alinukuliwa kabisa akisema kwamba mechi hii Young Africans haitacheza, lakini hapa ukiona caption aliyoiandika hapa, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaelekea kuwa sawa kutokana na wito ambao viongozi wa klabu ya Young Africans wameitwa na waziri wa michezo. Huenda ikapatikana suluhu ya jambo hili. Bana, nikukaribisha tu kwamba endelea kuwa karibu na update hizi hapa za HNT Media ambazo zinakujia kila siku ili uweze kujua ni nini kinaendelea, mwanafamilia wa HNT Media ambaye tunakuletea taarifa hizi kila wakati. Mara baada tu ya kuhappen, sisi tunakuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinaendelea